Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Maze, kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika channel hii yangu, nitakusihi uweze kusubscribe na uweze kufinya hiyo notification bell ndio nikiupload another video. Unakuwa amongst the first people to be notified ama vipi? Tuende nalo. Kwani mambo hapa ni raha. Mambo kwa hii channel yangu ni kupatiana utamu, kupatiana raha. Ukilamba mtu anasikia utamu ndio unatembea. Ukipiga mtu kuni, kuni inatembea mpaka anasikia iko kwanya sehemu ingine ambayo hajawahi feel ama vipi? Maze, kuna hii design huwa inakuwa pale tamu sana hapo kwa coach, kwa sofa. Kwa sofa ile yenye msee, okay. Naenda mbio. Wacha nipige rewind, nirudi nyuma kidogo. Kama kawaida, usafi ni kitu ya muhimu. My brother, my sister, uwezi tamani ati unataka kunipiga blojo balafu unateremka hapo chini unapata mazee inakutana farufu ingine ambayo iko pale na kusababisha inakufanya unasema hata kama ni starehe basi wacha ikae hii haileti shangwe kabisa. Na mimi my sister pia siwezi taka saa zile nataka kupatia raha nateremka chini na kuendea pale chini napata maze, kwani ulikuwa umekalia mayai imeoza ama vipi? So kitu ya muhimu kama kawaida, usafi. Usafi ni kitu ya muhimu. Maze, ikiwezekana tumia maji ambayo, yani ni maji ya safi, alafu sabuni ambayo inaleta raha. Sabuni ambayo inaleta kama marashi hivi, kanavutia, ndio nakuambia. Kuchapana kuni ni kutamu bwana. Raha ya kuchapana kuni ni kumwaga ndani. Na utamu wa mwanamke kusikia wakati unachapana kuni ni kukojoa. Mwanamke anakojoa, una feel kitu iko. Na raha inabamba ama vipi? Sasa baada ya kufanya usafi ndio pale mnaanza kupeana raha. Unamlamba mwenzako, unampa starehe, unamumunya hii kitu, yani unalamba ile kuma yake katika zile sehemu, yani zile lips za kuma unazilamba mzuri. Unaramba juu na rudisha chini, mambo inakuwa tu iko sawa. Alafu unajua kuna, yani unajua kuna wanaume ambao hawajui kulamba bana. Wacha nikuambie kitu wakati unapatia mwanadada starehe, wakati unampatia raha ya kulamba ile kuoma, inafaa unalamba pale kando kando wa ile lips kwanza. Unaanza na pale kando kando, alafu unakuja pale kwa kinembe, unasaki hiyo kinembe vizuri, alafu unarudi sasa pale kwa guma yenyewe. Inafanya ni kama unamudinya na ulimi. Kana kwamba unamudinya na ulimi. Sasa unafanya ni kama unaingiza ulimi ndani, alafu unachomoa. Unaingiza ulimi ndani, unacheki vile mwanadada ana react. Unacheki anakushika kichwa sababu anataka uingize hiyo ulimi yote kule ndani, sababu ile raha anasikia, ile joto ya ile ulimi na ile joto yenye kuko kuma yake. Inaleta starehe, inaleta utamu. So wakati umetayarisha mtoto amekuwa maji, amekuwa tepetepe. Na hii style huwa inakuwa tamu sana wakati unachapa mwanadada ambaye ako na ball. Hii design pale kwa bek, pale kwa inaitwa kwa sofa, pale kwa coach huwa inakuwa tamu sana wakati unachapa mtoto pale kwa coach ako na ball, analala pale kwa sofa, alafu unamwekea kitu kama inaitwanga aje hii headrest hii, inaitwanga pilo. Pilo unamwekea pale, unacheki pale kwa mkono wa kiti. Sasa hapa chini yake mahali pa kukaa unaekelea hapo, so that akilalia analalia ni kama kichwa yake
kichwa chake kinapanda juu. Alafu boli inabaki imeinuka huku hivi. Alafu huku chini anafungua miguu. Maze, hey, kwanza mwanamke ambaye anaelekea kujifungua, mwanamke ambaye ako na bol. We, kitu inakuanga iko tamu. Ile nunu pale inakuwa iko tight. Zile nyama zimeteremka pale chini, maze. Alafu unajua kuchapa mwanamke ambaye ako na bol pale kwa chair, kwa ile coach ama ni sofa. Inataka ule msee mwenye ako na umaarufu, mwanaume ambaye anajitia bidii, mwanaume ambaye si mtu wa kulalia tu mwanamke ovyo ovyo, sababu utamu unazidi, utamu uzidi, alafu inamfanya mwanaume ana lose control, analalia mimba ya mwanamke ama analalia mtoto. Inafaa unajishikilia mahali, lakini pia kitu ni tamu. Unacheki mwanamke anainua mguu mmoja anaekelea pale kwa headrest huko juu, alafu mguu mmoja iko huko chini. Kitu inakuwa iko tamu. Lakini wewe msee naye inafaa kabla uingie pale unahakikisha mwanamke ako comfortable, ako katika position yenye ana enjoy game, alafu unamlamba vizuri. Unalamba ile mdomo yake mzuri pale kwa zile nyonyo, unapitisha ulimi au mumunyi, unapitisha tu ulimi, alafu natoka hapo unarudi pale kwa ile nunu, unacheza cheza na hiki kitumbo chake kizuri kidogo. Unajua pia hisia ziko hapo kwa hiyo tumbo bado. Unamdara vizuri, unateremka pale kwa kile kinembe chake, unakilamba vizuri, unampatia ile morali. Unacheki mwanamke anaanza kukua tu mtepetevu, anataka kitu, anakuambia baby ingiza kitu, baby ingiza kitu. Kwanza mwanamke akiwa kuna mimba joto linakuwa liko juu sana, so inafaa unamchezea polepole, unamdunga ile kitu, yani unapiga yeye kuni mdogo mdogo ile ki slow motion, anasikia utamu sababu ya ile raha ambayo unampatia, anasikia utamu sana, inazidi na ikizidi sana. Unampatia raha ukimumunya ile mnyonyo, unampea raha, unalamba, yani unamgusa sehemu ambazo anaweza feel poa, unamgusa, zinaitwa hotspots. Kuna zile spots ambazo zenye ukimugusa unasikia mwanadada ana enjoy game, anasikia raha. Na hivyo ndio vile kuna kuanga bana, hiyo style na kuanga mzuri sana kwa ule mwanamke ambaye ako na ball. Hiyo ni position ambayo haitamuumiza mwanamke sana, inamfanya ana enjoy game, anasikia raha, na wewe pia pale unasikia raha na game. Huyo mwanamke ambaye ako na mimbo na mcha pa game ya pole pole, positioning pole pole, yani kitu inaingia inachomoka, inaingia inachomoka, hata unaanza kumchapa na kichwa pole pole tu, kichwa kichwa kichwa, alafu naingiza naingiza nusu, mambo inakuwa iko tamu. Mambo inakuwa unacheki mpaka unasikia mwanadada anasema hii game leo ni tamu, hii game ni tamu, ni tamu. Akibebu usimalize haraka, usimalize haraka, unamwambia ni sawa, relax, hata nikimaliza nitakupatia shot tu. Unamhakikishia, unampatia ile confidence, hata ukimwaga utampatia round 2. Na hivyo ndio vile mademu utaka, unampatia ile hakikisho kuwa uko na yeye mpaka mwisho, mpaka tamati, mpaka afeel amefika mwisho wa game. Hapana rukia tu pu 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 pu, umetoka umeenda, unamwacha katika hali ya maumivu. Situonane katika the next video. Mwah.